jina naitwa Daktari James Paul. Mimi ni daktari kutoka Kenyatta National Hospital na pia ni member wa muungano inaitwa Kenya Association of Urological Surgeons. Kenya Association of Urological Surgeons ni muungano wa madaktari ambao wanafanya upasuaji, magonjwa ya figo, kibofu ya mkojo, tezi dume na kwa uume. Na pia kwa wake huwa tunafanya upasuaji wa figo na kibofu ya mkojo, pia na bomba la mkojo ambao inaunganisha figo na kibofu ya mkojo. Hapa leo niko hapa Jordan Hospital ambao ni hospitali moja ya wanne ambao tumekuja kufanya kazi ya corporate social responsibility, ambao tumepanga kufanya upasuaji kwa wagonjwa karibu 186 katika kaunti ya Kitui. Hapa saa hii ni hospitali ya Jordan Hospital ambao wamekubali kushiriki na sisi. Pia tuko na hospitali ambao inaitwa Mutomo Mission Hospital. Kuna pia tuko Kitui County and Referral Hospital na pia Mwingi Level 4 Hospital. Tuko na vikundi vyetu wote kwa hizi hospitali ambao tunafanya upasuaji kwa wagonjwa na